Sisi katika serikali ambayo tuko, tunafanya kitu kinaitwa one government approach. Haitaji Kindiki kuwa hapa kumtransfer OCS ambayo yuko hapa. Mimi ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Nikisimama hapa ninawakilisha rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo ya maneno ya OCS, niko hapa na ninatoa amri. Ninatoa amri. County Commandant. County Commandant kama yuko hapa na ananisikiza. Na kama hako mahali pengine habari mfikie. Waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi ya kuwa ameondoka. Mimi wacha niwaambie watu wa Matisi, mnakubaliana OCS aende? Na naambiwa OCS yuko tu hapa hapa yuko. Naambiwa yuko tu hapa hapa yuko. Si amepata habari? Amenisikiza kama yuko hapa? This is not a laughing matter. Mr. OCS, if you are here, those are instructions. I will just go to report to my colleague Professor Kindiki the action that I have taken. Waheshimiwa wenzangu, tupunguze uongo. Maneno ya kukuja hapa kuambia watu maneno ya uongo, tupunguze. Kama mtu alisimama na wewe, msaidie. Kama unaona mahali pene kuna shida, saidia wale watu. Hii maneno ya uongo haitatusaidia mahali pengine popote. Na jana tukitoka hospitalini mpaka kwa boma, hakuna vita yote ilikuweko hata dakika moja. Na hakuna mtu yote ata claim aseme kuna kitu aliporwa. Na nashukuru sana kwa nyinyi bodybuilders kwa kunisikia. Na pia tuliaidiana hatutabeba silaha yoyote. Sababu kama tungesema tununue fimbo sisi wote, tungeinunua. Lakini hakuna kitu ingetusaidia, haingeamsha terminator. Kwa sababu tukiendelea kuandamana na vijana wetu wanawawa, that is not the best way to go. Sawa sawa. Kama kuna issue tulichagua viongozi. Si hapa mlichagua Caleb? Si kimini ni walichagua Bisau? Wao ndio wako na mandate ya kutetea mambo ya mwananchi kule katika national government. Hii ingine ya kuita vijana ati tuende tuandamane ni kutaka vijana wetu wawawe. Na mimi naomba vijana, hii maisha ni yetu. Wakati mtu atakuita akutumikie, wakati kama huyu, kama kuna mtu alimuituma, wakati sheria itampata, itampata peke yake. Siku ya leo kwa boma ya mbunge wenu Nabii Nabwera. Na mimi kama mama nataka kusema I am impressed. Kwa sababu leo karibu nikuwe mahali pagumu sana, lakini imani ikasimama. Mahali pagumu kwa sababu Daisy ni kazini yangu. Na huyu Jackie ni rafiki yangu. Na huyu Nabwera akinisalimia huwa ananifinya mkono. Sasa leo nimejua. Lakini, ewe uu msacha. Awa sacha batacho ni bamera bario. Nesia ni umuiwa, kona amanya. Na hii lugari, nolo la safula ino, yesi ya naba kasa kane, babina mwebenga. Kwa hivyo lugari inajua kuchagua wanaume sawa, sawa. Mimi ni waziri wenu wa afya. Na mimi kukua waziri wa afya, iligarimu mkono ya Mungu. Na hiyo mkono ya Mungu ilipitia kwa papa Speaker Moses Masika Wetangula. Wale wanasema speaker hajafanya kitu, mimi kama exhibit niko hapa. Kama kuna maswali muanze kuniuliza mimi. Na kuna wengi ambao najua ambao huyu speaker ameshika mkono. Na katika yeye kunishika mkono, nyinyi mnajua vile hii serikali iliingia ikasema mambo ya afya itaweka mbele. Muda mchache sana. Na mheshimiwa Wandae, please when you come tell these people, hakuna sheria zimewahi pitishwa
vile nilipitisha sheria za afya. That is a record and it speaks for itself. Our watu tunaita community health promoters. Hawako tu hapa Lugari, wako Kenya mzima. Hata kule kwenye mheshimiwa Wandae unajua wanaitwa Nyamurerwa. Na wanafanya kazi kwa sababu ya wananchi. Kupitia hii serikali vile tuliingia madawa kule Kemsa ilikuwa 40%. Saa hiyo madawa iko 60%. Kupitia hii serikali wale watu walikuwa wanaiba pesa kwa NHIF, milango zote Nakhumicha amefunga. Ile imebaki sasa nyinyi ni kuanza kupata afya. Na hata nilikuwa nimeshajipanga, hii serikali ilikuwa imesema kuanzia mwezi huu wa tatu kila mtu ambaye NHIF yake ilikuwa shilingi 500 anaanza kulipa 300. Sasa yani abamudenyazi nesindi ofundu na funina mrifunini hona hakalusiasi handi samwenye amudenyamrie. Mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu. Wanasema heshima sio utumwa. Na kuna mheshimiwa amesema hapa na amesema mambo ya ukweli. Ile mambo mzuri yote, ile barabara hii mnasema na ule amesema ukweli ya kwamba inapita Babton kwetu huko. Na by the way, baba yangu anatoka hapa Chekalini. Kuka yangu anaita Andrea, alikuwa mtu wa jeshi la wokovu. Simiyu, simlamjua? Mama yangu anatoka hapa Mayoyo, kwa mzee anaitwa Wepuko. Kwa hivyo I have all the rights to speak and be here. Hiyo barabara mnasema inafika Babton. Mbunge na wabunge wetu wasipofanya kazi na serikali haitapatikana. That is the truth, it is the fact, nothing can change it. Vile nimeketi hapa, mheshimiwa Nabii amekuja akanieleza my sister. Niko na KMTC hapa iko kwa rented. Na nikamwambia wewe weka pesa ya CDF kidogo na mimi nikuongeze. Hii mambo yote mzuri tunataka ifanyike, lazima tufanye kazi na serikali. Na serikali imetupatia nafasi ya kufanya kazi. Hawa wabunge hapa kuna wale wamekuja kwa ofisi yangu na wanajua huyu mama Elsi amekuja kwa ofisi yangu. Tunatengeneza na yeye na hospitali wapi na Bahoni. Ukweli uongo? Sidi ukweli. Hawa wabunge wote naweza hesabu. Wale wamekuja kwa ofisi yangu. Ule investor amekuja tunafanya na yeye hospitali huko kwake. Hawa wabunge naweza hesabu. Huyu mheshimiwa wangu tunafanya KMTC na yeye tunafanya hospitali. Surely. Isn't that not government? So there is a benefit of being in government. Kama tutakuwa critics, tukue critics, lakini yale mazuri pia tutambue ya kwamba yanatendeka. Kwa hivyo upande wa afya, mimi niko tayari. Hii mgoma ya madaktari, barakatumbu ganga, nyoka kwa dakaria? Na mwesi? Noro katumbu kireko, lakini imo nina arereko. Kali kukwala. Na mwesi? Sinamina hiyo? Kama kuna shida, kuna shida. Mkataba ilisainiwa 2017. Ezena ba wae na 2017. Nyoneji lezu kui. Niendole mbona kuna makosa hapa. Kuna iyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali. Ndiyo nyinyi wananchi mpate faida. Ni malirisi. Kaba titi. Okapira wae. Kuhungine. Na angakona msee wawe mkompound. Na kakusu nako. Na mwesi. Nakhumicha enoni yewefwe. Na mwesi. No. Mchungu. Nyanasu na kumundu. Murioko umu ame amwe chikabiko.